Mimi ni Jeff Tichake, chairman ni Tichake Metheru. Kwa hapa kwa Kacha Center, hii inaitwa Metheru Kacha National Center. Sisi tumekuja hapa kukuambia hii kazi imefanyika hapa. Tumekuja hapa kumejua mlango, kumaanisha watu kitu kama shilingi 2,200 tumejua hapa, na tungeomba serikali ya county ije isaidie hiyo kazi vile imefanywa ni mbaya. Na sisi kama wazee wa Njunicheke tumekondemu hiyo kitu sana. Na tunaomba ile mtu ambaye amechukua hiyo vitu arudishe kabla Njuri hajachukua tu. Hiyo ndio tungeomba. Na kwa vile tuko na mzee mwingine hapo Njunicheke, ningemwomba aongee kidogo kuhusu hiyo kitu na kitu mbaya. Mimi naitwa Mbulia Ngetu, mzee wa Njunicheke. Kama wazee leo tumekutana hapa Nithi Cultural Center. Kwenye ndio mahali wazee wa Njuri huwa wanakutana mara nyingi. Sasa tunalaumu sana ile kitendo imetokea hapa ya kupora milango ya hizi nyumba ziko hapa. Milango imeporwa yote. Tunalaumu sana sana hiyo kitendo, na mwenye ametenda, mwenye alishiriki kupora hiyo milango, tunamtumia ujumbe kwamba hiyo alifanya ni mbaya sana, na tunalaani na arudishe hiyo milango, ama jitokeshe aseme yeye ndiye alichukua, ama wazee wa Njuri watamfanyia ile kafara Njuri huwa inafanya kitendo kama hiyo kitokea. Pia kama wazee wa Njuri tumeangalia hapa, tukaenda kuangalia pahali hapa kwa darasa penye ajali ilitokea, watu wengi wakaaga dunia. Tukaona ya kwamba pale ni mahali baya sana. Hata kama serikali imepitia hapo ikilipea ukuta yenye ilipomolewa, ni ile basi ilianguka pale ya Coast Bus. Tunaona ya kwamba hiyo haitoshi kabisa kuzuia ajali. Ajali ingine, sasa milango imeibiwa, lakini hata uporaji wa vitu vya Kacha zenye zilikuwa zimewekwa huko ndani pia zimeharibiwa. Na bado hata miti hapa yenye wazee walipanda ya ku improve mazingira, tunaona bado hiyo miti kuna watu wanaingia ndani, na ni pabali pamewekwa fence pamezingirwa mzuri na gate, wanaingia ndani wakikatakata hii miti wakiharibu. Sasa tunaomba hiyo mambo ikome na isiendelee tena. Mimi unaweza taja nini na nini mimi kilikuwa ndani cha kimebo hizo unasema za culture, hizo vitu za culture? Kuna vitu mbalimbali tulikuwa tumeweka vifaa zaidi ya 300 kwa hii kwa hizi nyumba. Kuna vitu kama vibuyu, zilikuwa viungu, vitu kama vitu vya uimbaji. Kuna hata vitu vizira zilikuwa za vita, zana za vita tulikuwa tumeweka ndani. Pia zile mapambo ya zamani kama mwile na vitu vingine tulikuwa tumeweka, ni aina mbalimbali. Hata nguo zile zilikuwa zinatumika zamani kama ngozi za ng'ombe, ngozi za mbuzi, hata zile vitu za kuzuia ndege wakati zilikuwa zinakula mashamba, mawele na nini, vitu zilikuwa mbali, tulikuwa tumeziweka huko ndani nyingi nyingi. Na hata ukija utapata zile zimebaki, sababu walichagua changua zile za kulalia kama malizo, ile ilikuwa imetengenezwa na maganda ya ndizi na vitu vingine, ilichukuliwa na zingine zikaenda kuuzwa. Kwa hivyo tunaona ni vizuri turudishwe hiyo milango, na pia askari ama watchman waandikwe wanalipwa ili wachunge zile zimebaki, sababu zitaenda zote. Ni aina vitu tulikuwa tumeweka nyingi sana. Mimi ili jumba mmekuwa mkilitumia kufanya nini? Hii ilikuwa Cultural Center, mahali tunaweka vitu vyetu wakati tunaitwa mahali kuimba, tunakuja tunachukua, tunavaa, tunaimba. Na kama ni wakati wageni wanakuja tunawaremisha, tunaweka hizo vitu ili waone na tuwaelezee ni kitu gani tunaweka kwa hizo nyumba na ni kwa nini hizo vifaa tulikuwa tunaziweka hapo kwa Cultural Center. Kwa hivyo ni kama educational area ama ni mahali pa kufunzia wageni, hata watoto wetu walikuwa wanakuja hapa kusoma saa nyingine. Mimi mnaona kuibua kwa hizi vitu kama pigo kwenu? Ni pigo kubwa sana, kwa sababu saa hii hata watu wapendi kuja hapa. Sasa hata wakija wanaona vitu zote ziko wazi na vitu zimeenda,
hawafurahi kama zamani, lakini kama milango ingerudishwa tunge tafuta zingine, hata kama ni kununua tutafuta.